sure. Familia yetu yote iko hapa. Wengine waliletwa juzi. Na wengine bado wanaingia saa hii. Sasa kulingana na ile tunahofia sana ni hiyo barabara inajengwa hapo. Iliharibu maji ya mfereji yenye watu walikuwa wanatumia. Sasa watu wote wameenda kwa hiyo kamto iko hapo chini. Saa hii tumeanza matibabu yao wote. Wenye tuko nao saa hii wote wako katika hali sawa. Na wengine pia wameimprove sana. Bado tuko katika hali ya kuatibu. Tunafanya uchunguzi kujaribu kujua kama hii ugonjwa ni aina gani. Kwa saa hii uchunguzi haijatokea. Tumechukua samples kwa wengi wao. Katika mahabara yetu hapa level 5 tutaweza kufanya process ya kujaribu kujua ni nini ambayo inafanya watu kuhara na kutapika.